Katika majanga yangu madawa ya kulevya nishapona kufa mara 3. Pigwa gereji, lala chini. Kwa hiyo watu wameinua ile chisi ya gari hivi. Kama watu 10 wameinua nataka wanaachie nayo. Madaktari wakasema kwamba huyu mtu tayari ameshakufa. Kafunikwa zile pazia. Lakini Mungu aliniokoa. Nikapona. Ninavyoambiwa na familia. Mimi hali yote nimezaliwa Zanzibar, kakulia kule Zanzibar, kaanza kufanya kazi kule Zanzibar, kazi ya polisi. Fanya kazi ya polisi, lakini baada katika kazi nikaanza kutumia madawa ya kulevya. Tumia madawa ya kulevya kwa muda mwingi sana. Baadaye kazi kanishinda. Kazi kunishinda, tena nikaanza kazi ya uporaji, unyang'anyi, wizi, uongo, hadi kwa maisha yangu yakawa mabaya sana. Kama maisha yangu ni jela, nimepigwa, niko hospitali, nimelazwa, ndio maisha yakawa hivyo. Na nikazidi kuwa tofauti kabisa. Na madawa ya kulevya aliingia sana katika mwili wangu. Na ninakumbuka pigo ambalo nilipata katika hali ya madawa ya kulevya. Nilipata habari kwamba mama yangu amefariki wakati mimi niko jela, nimefungwa miaka 5 Zanzibar mwaka 2001. Na kutoka jela 2003 akasema mama ashakufa. Nikaendelea mpaka familia yangu, kaka, ndugu wakashindwa kukaa na mimi kwa mambo yangu. Mpaka nakumbuka familia yangu kiongozwa na kaka yangu ambaye sasa marehemu Shazila aliniita akaniambia, bwana wewe, haya ndio maisha yako haya sasa. Sisi hatuna habari na wewe. Katika majanga yangu madawa ya kulevya nishapona kufa mara 3. Mara ya kwanza tulikwenda kuiba na wenzangu Zanzibar, kapigwa, tumelala chini, watu wanavuta petroli tuchomwe. Lakini kuna mwindi mmoja juu kule akapiga simu, jamani kuna watu wanataka kurudiwa. Sisi tuko flat, damu kibao. Haja askari akapiga bastola juu na kuambiwa tukachukuliwa mpaka hospitali. Ile mwenzangu alikaa siku 3 bila kuamka. Alivunjwa taa zote. Mimi vile vile nimekaa siku 2 bila kuamka. Madaktari wakasema kwamba huyu mtu tayari ameshakufa. Nikafunikwa zile pazia. Ninavyoambiwa na familia. Lakini kuna mama mmoja mzungu, Save Children, anapita kwenye ward zile za mahabusu. Anaambia huyu ameshakufa, lakini kila mama ninavyoambiwa kama kila kinikusa na huyu mtu bado hajakata tamaa, yu hai huyu. Huyu hai. Daktari anambia he's dead. Anambia hapana. Ajaribu kutafuta mapigo apate. Kaona huyu mtu. Lakini yule mama naambiwa mimi hajakubali. Akachukua wale mapigo ya moyo akaingiza kwenye haja kubwa huko. Unajua huko nasikia kwa moto kampa jibu kama huyu mtu. Kapigwa zile. Na kifo cha 3 nilikwenda kuiba Zanzibar. Pigwa gereji, lala chini. Kwa hiyo watu wameinua ile chisi ya gari ile. Kama watu 10 wameinua nataka wanaachie nayo. Lakini Mungu aliniokoa. Atokea shehe mmoja, jamani. Nikapona. Sasa mdogo wangu baada ya kufika changamoto 2015 kaona changamoto sielewi, bado ile ya roho sana nikamata. Nimekaa hapa wiki 3 nateseka. Naalisha, siwezi kula. Nakumbuka mkurugenzi wangu Luis ndo akanitia moyo. Ukanala juani hapo. Ananitia moyo. Paulo twende. Hii itaondoka. Paulo twende. Kapambana. Baada kufika miezi 8 hapa. Anambia mkurugenzi wangu mimi naondoka bwana, nishapona. Mkurugenzi akaniambia, Paulo sasa hivi umenenepa mashavu, nataka watu wakuone. Wewe bado kuna kitu ambacho Mungu anataka atengeneze ndani yako. Nikatulia. Sasa baada ya miezi 8 ndio nikakubali sasa
kumkabidhi sasa Kristo kila kitu katika maisha. Nikamkaribia sasa Kristo, naye akanipokea, akanibadilisha. Na sasa hivi nina miaka 10.5 katika hii taasisi. Sijaondoka, nakwenda narudi, lakini bado nipo. Mungu ananiambia kaa, watakuja wengine. Hali yangu ya kifamilia sasa, kwa kweli kaka yangu marehemu kabla hajafa Chazi, naye alikuwa mlevi sana, lakini kabla hajafa miaka 7 nyuma aliacha kila kitu akamkaribia Mungu kwa sababu ya mimi. Na akasema, wewe, anaambia huyu tulikuwa tunamwona takataka, tunamwona hafai, tunamwona sie, lakini kumbe Mungu anabadilisha. Naye akaacha. Walifikiri kwamba shida yangu mimi madawa kulevya au pombe. Hawakujua kama wao na yao. Wakajua kumbe hata si vile vile tuna shida ya damu. Kwa hiyo sasa hii familia yangu yote imebadilika na ipo ndani ya Kristo. Watoe uamuzi wa kweli, waje kwenye vituo vya changamoto na tumaini. Ni kituo bora, ni kituo ambacho kinamfanya mtu anabadilika kweli pindipo akiamua. Wasione shida. Shida wengi ya vijana wanaogopa arosto. Unajua arosto? Kama nitakwenda kule nitakaa bila kuvuta, sababu sisi hapa hatutumii dawa na yote. Ni nafsi. Ni maamuzi kutoka ndani ya nafsi yako. Na nafsi yako kiamua, unamkabidhi Kristo asafishe yeye. Sisi tumeshindwa. Kwa hiyo nawatia moyo sana vijana ambao wako mtaani, waje wapate mabadiliko kama sisi sasa hivi tulivyo.